Ni mimi sijui hesabu ama ni hawa wajui hesabu. Nikisema ya kwamba huyo ni muongo, ni ukweli ama sio ukweli? Ni kumwekelea ama ni ukweli? Si kazi imefanyika? Si imeisha? Na sasa tukimaliza Mombasa sasa itakuwa island tena. Ile uchafu ulikuwa hapa kwa sababu maji haitembei utaisha. Wavuvi wataweza kurudi na mambo yao ya uvuvi iwe sawa. Na mambo haya yote ni ya kuendeleza maisha ya watu wa pwani. Watu wa pwani na watu wa Mombasa. Sili namna hiyo? Na ndipo nasema kama unaweza kudanganya juu ya kitu kidogo kama hii, ukipatiwa ukubwa utatudanganya ya juu. Sini swali? Na ndio sisi tunasema tunataka watu waaminifu, watu ambao tutaweza kutembea na wao kwa njia ya amani, watu ambao haja yao ni mwananchi sio sifa, watu ambao wanaongozwa ni haki na ukweli na sio udanganyifu na matusi. Na mimi sijui kama nyinyi watu wa pwani, watu wa Mombasa, tunaniunga mkono tukisema wale ambao wana uwezo wa kutuongoza kwa amani ni mmoja, Mzee Raila Amolo.